So, hi ladies and gentlemen, guys, hii video nafanyia wa Kenya wanye wako Gulf. Mimi niko Kenya, niko na experience ya Kenya, niko na kama ni my experience za biashara, I have them on my fingertips. Guys, kama umetoka Uarabuni, unajua hii swali nimekuwa nikiulizwa na watu wengi sana. Watu wengi sana wananiulizia price ya nyumba za kuweka biashara, wananiulizia the types of business they should start, the amount of money they should be having. But guys, ajeni niwaambie, it is not all about the business, the types of business. It is not about the money you are having. Ni akili, alafu kitu ingine, wewe ni biashara gani yenye unapenda. Like guys, let me tell you something, unaona kama nini, kama mtu kama mimi, tuseme kama mimi niko na hardware, siwezi, uwezi nipigia simu uniulize ni biashara gani yenye ina peak Kenya, ati nikuambie juu mimi niko na hardware, ati pia wewe you have to venture into hardware business. Hapana, inategemeanga na passion ya mtu, yani ni biashara gani unapenda. Like alafu kitu ingine about the nyumba za kazi hapa Kenya, inategemea nyumba ziko mingi. Kuna nyumba za ndani, kuna nyumba za barabara, kuna nyumba za bypass. So wewe unataka nyumba ya aina gani? Alafu, which kind of business yenye unaeka? Ni hoteli, ni sirio, ni duka, ni mpesa, ni beauty, ni kinyozi, ni biashara gani yenye unaeka? Alafu guys, kitu ingine, ni wapi utakuwa unaendea hizo staffs zako? Kitu ingine, target yako ya customers. Mimi nataka kuambia hizi vitu, msikuje Kenya, ati unaona uko na half a million, uone kama ni pesa mingi, ama uone kama ni pesa kidogo. Na guys, kitu ingine niliwambia, kama uko na half a million, usieke hiyo pesa yote kwa biashara, weka nusu, bakisha nusu ya backup. So guys, achani niwambia, kuna biashara mingi sana. Kuna biashara, like kama ni serious, unajua, of course, kama unataka lunch amount, lunch quantities, unaweza endeanga nyama kima. Lakini kama unataka tudogo tudogo, unaangalianga zile ulsel serious zenye ziko karibu na wewe. Like kama uko hapa Kasarani, unaenda tu unaangalia zenye, yani ulsel zenye ziko hapo within na wewe, mali umeeka shop. Unabai vitu zako hapo. Si yeti unaendea vitu anyama kima, ati zinakuchoma. Hizo zitakuchoma. For a starter zitakuchoma. Aya, kama ni mambo na hardware, mambo na spare part, kitu kama spare part, kama unataka kuingia kwa biashara ya spare parts, auwezi ukaenda kuweka ati hiyo biashara kila mahali. Lazima uangalie ni spare part za gari ama ni za pikipiki unataka kuuza. So, kama ni za gari, lazima uangalie mahali kuna garage. Uweke ako kaduka kako hapo. Lakini uwezi enda kuanza kuweka ati spare parts huko ndani, ati huko ndani kabisa, sijui wapi. Ni kama, unaona kama biashara ya bookshop. Uwezi enda kuweka kwa mahali kuna garage. Uwezi enda kuweka mahali kuna maybe hospitali. Lazima uweke karibu na mashule, ama maybe mahali kuna mashule hivo. Ama maybe hata hiyo unaweza weka kwa barabara. Yani duka yenye iko kwa barabara. Aya, kama maybe unataka kuanzisha pharmacy, yani duka ya kuuza madawa. Auwezi enda kuanzisha kwa, lazima ukue karibu na mahospitali ama maybe kwa barabara. Sijui kama mnanipata vizuri. Biashara kama ya saloon na mabeauty, hiyo unaweza weka kila mahali. So, alafu guys, again, kuna watu walikuwa wananiuliza ni pesa ngapi zenye unalipa hiyo rent. Unajua inategemeanga, kuna nyumba zingine za biashara unaambiangwa hata ulipe goodwill, zingine unaambiangwa ulipe sijui pesa inakuanga sijui ya nini, apart from rent na deposit. Lakini unaweza pata kuna zingine hata kama nyumba iko ndani, kuna za 7,000, that is deposit.
deposit ya 7,000 na rent ya 7,000, that is equivalent to 14,000. So per month you will be paying 7,000. Kuna zingine za 15,000, kuna za 10,000. Nyumba za duka zinategemeanga ni nyumba iko kwa barabara ama ni nyumba iko huku iko huku ndani ama ni nyumba iko kwa bypass, zinategemeanga. Alafu the amount of money you should be having. Mimi hata sahi nikipewa 10,000 nitaanza biashara. Kuna biashara zingine za mobile. Unaona, mimi naambianga wa Kenya hivi, as long as uko Gulf, si uanze kuuza hata kama ni kama wewe ni mtu mwenye uko na big, uko na good following pale TikTok. Si uanze kuuza. Unaweza anza kuuza manguo za watoto, unatuma mtu anakubaia, anakupigia picha, anakupostia. Anakupigia picha, wewe kazi yako ni kuzipost. Sijui ni kwa nini you don't make advantage of your social medias. Unapost kwa Facebook, unapost kwa WhatsApp, unapost kwa ma Facebook groups, unapost kwa TikTok account ukiweka amount hapo na namba. Kama ni manguo, kuna vitu mingi sana kama viatu, bags za watoto, vitu mingi sana zenye zinaweza fanya uomoke bado ukiwa huko Gulf. Ni vile tu hatujawaiona. Usiogope biashara. Usiogope, ni vizuri kujaribu ndio ukianguka uone ni wapi unafaa kurekebisha. And again guys, the amount of money inategemeanga. Juu nimewaambia mimi unaweza nipea 10,000 sahi na uone nimeifanyisha biashara sana. Kuna mwingine hata utampea 300,000 akose hata kufanya kitu. Kwa hivyo the amount of money it depend na akili ya mtu. But kama ni spare part na hardware, like hardware guys, you have to start it from 500,000 ama maybe tuseme 400, lakini sana sana 500. Si mnajua nini, kama hardware hizo manini, masimiti, mambao, yani mavitu mingi. Aya, kama ni spare part hizo mataya za gari, hizo ma carpets, hizo ma side mirrors, ma whatever, zinakuanga na dom mob sana. Lakini unaanzianga na utu tu vitu tudogo tudogo. Sijui kama mnanipata vizuri. Ma engine oil, ma oil filters, lakini kuna zile original na kuna zile fake. So you know the cheap is also expensive bado, eh? Alafu guys, again, ni wapi sijaguzia. But kama kuna mali nimeruka, ulizeni hapa kwa comment section. I'll reply your comment. Eh? Yeah, so, ukiwa, mimi naona hata ukiwa na 100, itategemea. Ni kazi unataka kuweka huko Ushago, unataka kuweka mahali town, ama unataka kuweka wapi, unataka kuwa mtu mobile, yani utakuwa mwenye mtu mwenye ana duka, utakuwa unatoa tu vitu zako kwa nyumba, unaenda unawauzia. Kama wale mama uji, siyo ni watu mobile, huyo mtu hata ukimpea 500, baadaye yatatengeneza 500 ingine. Yeye ni mtu mobile. Yeye at the end of the day, ana IT license, ana duka yenye analipia, ana nini. So yeye ni mtu tu wa mobile. Watu wa kuuza watermelon, nanasi, au ni watu wa mobile. They don't even need to pay for the rent, to pay for the license. Au watu at the end of the day wamekushinda. But it will depend, by the way. So guys, with 100, with even 50,000, ukiwa na akili, na ukitoa ile mentality ya ati nitaeka biashara ianguke, usieke hiyo mentality. Biashara ukieka lazima ianguke na iamke tena. Niulizeni mimi niko na duka ngapi? Na saa zingine huwa zinaanguka, zinainuka, zinaanguka, zina. Na hizo duka zote nimeandika watu. Kama I wish kama ni mimi ningekuwa hapo, maybe hata zingekuwa mahali pazuri. But at the end of the day, kama duka zinakupea profit, unabakishiwa na profit, unalipa mfanyikazi, unanunua vitu, that duka is doing good. Hata kama ni profit ya 1,000, hata kama ni profit ya 500, that biashara is doing good. Kidogo kidogo tu ujaza kibaba. So, ni hivyo tu yenye nilikuwa nataka kuambia. Don't be afraid of starting a business.
Na utoe hiyo mentality ya nikianzisha biashara nini itaporomoka. So guys, achani tumalizia hapo. Let me know what you think about it. Niulizeni maswali. I'm just here because of you guys and I love you so much. Kindly subscribe.